Wakati naongelea magonjwa, kuna kaka mmoja unateseka. Naona maumivu makubwa nyuma ya mgongo kama kwenye kiuno. Naona uvimbe. Kama uvimbe, huyo wewe unateseka sawa hiyo. Maumivu kwenye mgongo, lakini kuna mtu una uvimbe. Uvimbe. Uvimbe chini ya mgongo. Kimbia mahali popote ulipo. Uvimbe. Ulishawahi kufanyiwa operation. Lakini sasa hivi unaona tena huo uvimbe. Uvimbe nyuma ya mgongo. Eh? Ndio. Eh? Ndio now. Fungua mgongo wako. The man of God prophesied that there was a man who has been having a swelling on his back. Watu wamemwona Mungu akiwahudumia kwa namna ya ajabu kupitia ibada ya kinabii kwenye madhabahu ya Omega mnamo tarehe 6 Juni mwaka 2021. Na kama hiyo haitoshi, kupitia ibada ya pili ya kinabii mnamo mwezi wa 8 na kliniki ya uponyaji mnamo mwezi Septemba mwaka 2021, Mungu akajifunua tena kuwaponya watu wake dhidi ya vifungo na mateso mbalimbali ya ibilisi. People saw God as he ministered unto them in a wondrous way during a prophetic service at the altar of Omega on the 6th of June 2021. As if that wasn't enough, during the second prophetic service, which was on August, and the clinic of healing service, which was on the month of September, God revealed himself once again through healing as he healed his people and freed them from the sufferings. Okay, sasa nimeambia umetapika nyoka, imekuwaje? Sasa wakati pale wewe unaomba, kwanza asubuhi dada tumetoka pale mapumziko akaniambia hivi, nahisi kama anataka kunya nyoka. Unataka? Unahisi kama? Anataka kunya nyoka. Anataka kunya nyoka? Eh. Mambia yako clinic of healing. Nikamwambia wewe ukijisikia kwenda chooni wewe nenda. Sasa wakati pale unaniombea mimi umetoka kunishika kichwa hapa. Nikaa pale unasema hivi chochote kilichopo kwenye tumbo lako tapika ulicholishwa. Mimi nikawa naona kama natoa nyoka mdomoni. Yaani wewe alikuwa anataka kunyanyoka. Wewe unataka kutapika nyoka. Nikawa natapika yani pale ndo kichefuchefu kimenijia naona kama nyoka wako mdomoni yani mmoja yuko hapa kwenye mdomo nataka kumtapika. Namtapika. Sasa ulivyosema pale shika matumbo kwa sababu mimi nimekutwa na fibroid hivi nilikuwa natakiwa kufanywa operation siku yoyote. Kama Mungu alivyoahidi katika neno lake kupitia Isaya 62 kuwa hata nyamaza wala kutulia kwa ajili ya Sayuni. Ndani ya mwezi wa 10 tena Mungu ameajiria watu wake. Just as God had promised in his word in the book of Isaiah 63 on that he shall not be silent nor be quiet for the good of Zion. On the month of October, once again, God is revisiting his people. Baada ya tarehe 10 mwezi wa 10. The service of 10th October. Ni maalum watu kutolewa kwenye magereza ya ukoo ya familia ya nchi. Prisons. Hallelujah. Lakini hiyo ni namba moja. Namba mbili yake. Number two. Manake gereza ni pamoja na wagonjwa. Prison means the sick people. Watu kutoka nje ya nchi. People coming from foreign countries. Mikoa yote ya Dar es Salaam. All regions in Tanzania. Geleza lolote la magonjwa, mateso, cancer, pressure. Cancer and pressure. Mambo mengi. So many things. Ambayo yamekuwa yameshikiliwa mahali fulani. Hold certain places. Tarehe 10 mwezi wa 10. 10th of October. Lazima utatolewa kwa jina la Yesu. Release the name of Jesus Christ. Dunia yote. The whole world. Yuko kwenye hali ya kuchagua. This is a situation of choosing. Haya ni makundi mawili ambayo yako kwenye sintofahamu. That are on the crossroads. Na watu wa imani ya Kikristo. People of Christian faith. Waliokoka. Those who are born again. Waliojazwa Roho Mtakatifu. They are filled with the Holy Spirit. Wanajiuliza tunapoisoma Biblia. When you read the Bible. Kwamba ndo ile chapa iliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Chapa ya yule mnyama ya 666 au sio yenyewe? Oh, it's not real. Na wengine wanajiuliza. Others are asking themselves. Kwamba ndo ile alama. Is it that mark? Iliyoandikwa na mafunuo ya Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Revelation. Ya kwamba apata kuwepo mwenye kuuza wala kununua wala kupata ajira, ndo yale majira aliyofunuliwa Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Ndo haya majira tunaingiziwa chapa au chipu. Ndo hizi chipu zilizoongelewa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hayo ni maswali ambayo mtu yeyote Mkristo msomi wa Biblia anajiuliza kwamba je,
Ndio yale majira. Are those seasons already? Maswali hayo. Those questions. Tarehe 10. 10th. Mwezi wa 10. Of October. Bwana atanipa jibu la kukujibu wewe. God will answer you. Wala usiumize kichwa, usichoke kichwa. Usiwaze mpaka mishipa ya kichwa ikauma. Do not think. Majibu yapo kwenye kinywa cha Mungu. The answers are from the mouth of God. I'll give you the answers. Na majibu yatakuwa very simple na wala utaamini nitakachokujibu. And you won't believe what I'll give answer you. Hallelujah. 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 O tarehe 10. 10th. Nina kitu ambacho siwezi kukisema hapa leo wala kwenye mitandao huko on the social wala kukitangaza kabla ya hiyo siku. Wewe kama uko taifa lolote natamani kujua Mungu anasema nini kwenye hali kama hizi mwezi wa 10. Chukua tiketi yako. Can get your ticket. Njoo Tanzania. Attend the service. Online ni sawa utapata lakini si sawa na mtu aliyeko mezani mbele ya Yesu. Hallelujah. Kwa ibada ya tarehe 10 mwezi wa 10. Kwanza itakuwa ni ibada ya kutolewa kwenye gereza lolote la mateso au maisha yako. Lazima utoke kwenye gereza. Namba 2 ni fumbo. Mwezi wa 10 mwezi wa 10 tarehe 10 mwezi wa 10 ni ibada ambayo kuna namna fulani Bwana atanena maisha yako. Speak to your life. Hallelujah. Hallelujah. Kwa lugha nyingine tarehe 10 mwezi wa 10. 10th of October. Kuna nini? What is there? Kwa maelezo zaidi fuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Hallelujah TV. Pamoja na YouTube pia andika Hallelujah TV. Wote mnakaribishwa. For more information, follow us through our social media platforms. On Facebook, Instagram and YouTube, our username is Hallelujah TV. Hallelujah TV, changing the world from pain to praise.